Oya, Mbwembwe za Mtaani kawaida, ndani ya studio za UTV. Joel Mlala hapa. Dani Jay hapa. Tunakuletea story moto moto. Dani, ebu tupe, kuna yapi leo yametokea? Bana mi leo bana, nimeamua nifunguke, leo nipata mwaka ukianza. Bana, mwaka ulipokuwa unaanza, anza tarehe moja pale. Nikasema bana, hapa nyumbani, kuja maisha bachelor bana, nimetulia pale nyumbani. Kwa hapa bana, hapa leti shangwe. Nikasema bana, wacha niende upande mwingine kule nione kama nitakuwa salama ama sitakuwa salama. Ubadilishe hewa kidogo. Ubadilishe hewa kidogo. Si nikaenda kumuona hani wangu, sugar, baby. Sweetheart, baby. Haya majina yote hayo mazuri mazuri ambayo nazaita. Sasa bana mimi nikafunga safari nikaenda. Unajua bibi yangu naye anafanya kazi za usiku. Anafanya kwa hotel fulani kubwa kubwa hivi. Sasa hiyo siku mchana nikaenda. Tukawa naye tukaongea ongea. Sasa ilipofika masaa ya jioni yeye kwenda kazini kanipikia, kaniwekea kwa hotpot. Nikamsindikiza hadi kazini. Alafu unaenda na unabaki unabaki kulinda nyumba. Watchman. Nimbaya kumbe kulinda nyumba kwani? Si mbaya, sio ulipo kwa hani wako. Eh, kumbe ni kwangu. Huko pia ni kwangu. Huko ni kwa hani wako. Kwako ni kule kwingine. Kisi cheki ni changu. Sawa. Sasa kampeleka nikarudi kwa nyumba. Sasa nikatake shower pale. Nikaingia nikakula mwanzo, nikaingia kitandani. Usiku. Usiku sasa. Sasa nikasema bana, wacha kabla nilale niingie mtandaoni. Unajua sisi hatuwezi lala bila kuingia mtandaoni. Mtandaoni ndio mambo ya siku hizi, mpango kamili. Hata kama unataka kukufa lakini unakufa data ikiwa on. ndio maneno ya siku hizi. Sasa nikaingia online. Online nikaingia nikaona somebody is active. Somebody is active. Who is this somebody? Tazamaji anga hiyo. Tazamaji, my ex was active at that time. Sema shetani. Shetani na nini? Sasa hivi anasema shaitani, si ndio? Shaitani. Wale wengine wa kule. Shaitani. Sasa bana nikaona kwa active. Sasa nikajiuliza maswali mengi. Ni mtext hi ama ni wache? Kwani ndio ulikuwa unashangaa siku zote data inabaki, ulikuwa umeone kwa active, ulimuona tu hiyo siku ndio unashutuliwa. Na nakwambia zako buda. Shetani ana siku zake za kufanya kazi. Sasa kujiuliza maswali nafsi yangu najiuliza, ni mtext hi ama ni wache? Mtext ama ni wache? Acha kachetenga niambia su text bana, kwani iko nini? Kuna mabaya mtaka. Usha move on. Iko nini? Nikaamua ku text. Hi. Kumsalimia. Nikamsalimia. Mimi sikuwa na ubaya. Yes, unamsalimia. Sasa nika haku reply pale. Sasa nikangoja reply, ha reply. Nikajua huyu aje kunitulia. Usingempigia basi, una namba yake? Namba yake mimi nilikuwa sina. Sasa X nika namba yako kufanya nini? Ina hapo si namba, kwani X wao mmekosana? Si wani kutofautiana tu. Pili lakini sasa simkijana mmeachana. Haya. Sasa ikafika asubuhi, baby akatoka kazini akaja kwa nyumba. Akaoga, tukawa tumetulia pale kitandani pale. Masimsimu nini mapenzi. Sasa huyu naye akaamua kupiga. Akaamua kupiga simu. Haku reply kule, kesho yake anapiga. Anapiga wakati niko na mpenzi wangu pale. Hey, kasema shetani naye bana. Vipi? Ungepokea simu? Pokea simu tu unamuulize labda na haja gani basi. Nilipokea. Sasa najua aliponijibu na hapo akajibu tofauti. Nakumbuka simu iko loud. Je, simu zetu hizi volumes sasa hata hizi ziko juu. Hata alipoongea akasema mambo, nimeona SMS yako kwa Messenger. Nikaamua nikupigie. Nikafurahi, nikajua kwamba labda nataka turudiane. Mpenzi wako yuko hapa. Hapa majisa tumekumbatiana pale.
Ah, shetani alikuwa kazini. Ya mkumbatia, imagine. Sasa nilikuwa nataka nikafurahi, nilikuwa labda ume nataka turudiane. Kwaambia nitoa jasho. Ah, danije wewe ni mwoga. Jasho litolewa na nini? Mwoga vipi? Hiyo tension kwani tension ile ambayo huyu anakuambia hivi, sio unajua maswali ya pale yakaanza. Big text room text ilikuwa na nia gani? Aiyo, Dani, wewe ni mwoga. Unajieleza tu. Hizo vitu hazina uoga, my friend. Kwani wewe demo wako ulikuwa? Yaani wewe anajua wewe ndio demo wa kwanza. Kwani ex? Kila mmoja kuna ex. Hata mimi na ex. Ex wapo, lakini sasa mbona umpi? Sasa akawa anajiuliza, mbona nikamtext sasa? Niko na nia gani? Lakini demo wako alielewa. Eh. Anakuambia mwaka ulianza vibaya. Tukaletana. Yani ikani in short, yani ama usione ikaisha hiyo. Ah, sasa kutoka hani hani paka sasa alikuwa ex pia yule mwingine. Huyo alikuwa naye wako sasa akakuwa ex. Eh, so kuna ma ex wawili. Ah, ex wawili, lakini unajua huyo ukipata ex mwingine au mwingine anapotea. Eh? Ah? Ukipata ex mwingine, ex mwingine atambuliki. Mtazamaji, Dani ako na ma ex wawili. Sasa sisi tutakwaje hapo? Mtazamaji, lakini najua pia umejipata katika hiyo hali na times labda unaweza kusolve, wengine labda tunashindwa kusolve kama mimi, unajua hapo linilemea. Kwa hivyo jitahadhari ex, muogope kama kituo cha polisi. Lakini angalia Dani. Wajua kadri tunaendelea kukua katika mahusiano, huwa kuna by the time uje uwajalie kwamba umepata ani wako pale, mmekaa kwa nyumba moja ama umeoa, basi huwa kuna ma ex wengi sana wameupitia. Kuna yule kwanza ex mwingine. Sasa unajua sasa kitu kinafanyika ni kuwa ukipata huyu mwachane, huo ni sababu ex ni mmoja. Sababu wengine wamepotea. Wapoteaje na bado kama kwa wale ukimhau kusema hai bado amerudi kwa ex. Nikaanza kuambia tangu ni nizaliwe nimekuwa na ex wangapi? Sinikiambia demu bana, mimi nimekuwa na ex 15. Mwambie tu kweli. Mimi nimekuwa na ex 15 sasa nishanga. Aki na maji na mwambie nimekuwa na ex moja. Haya, ngoje. Ngoje hani wako hayuko. Wewe una ex wangapi? Eh? Ex. Kwa nini? Jerry. Maria.